Oa, vipi? Hawaje mwanangu? Good. Kama kaa? Karibu mwanangu. Sawa mwanangu. Oa. Oa, vipi? Jesus! Eh. Vipi? Jesus! Niko na chizi. Eh. Vipi? Mwanangu ya. Vipi? Anguli, mwaniambia bwana ibuka, mtaani nini? Ndio, vipi? Nimekwambia ni? Yaani si mwaniambia niji mtaani? Ipo moja! Nimekwambia tunachupa moja, njoo mwanangu tuwe. Uwe na kuja na mwanao ili iweje. Ana shida. Ana shida nini? Uwe na nifahamu? Anu. Sasa mimi nimekuita? Sasa mwanangu. Uwe mwana wewe, so mwanangu. Mimi mwanangu huyu. Wewe mimi unanijua? Tunajuana? Sasa nini? Umesikia nani? Uwe usinizimu. Hata hivyo usomnywaji kivi? Mwana kuja. Mimi nimekuita wewe mwanangu. Wewe ndo mwanangu. Uwe mwanangu sasa. Come on. Come on.